قرآني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد أشكركم يزموه لكم تكيار رحمة جمعية محمد صلى الله عليه وسلم، وحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوكسان هو وإسلام ليون جفيندا وانجليا kuhusu maisha yetu ya kila siku tunayoishi. Ni kwamba mtu ikifika usiku, amehangaika baada ya shughuli zake zote za mchana kutwa, inapofika usiku basi inabidi apumzike. Nikimaanisha leo nataka kuongelea dua ya kulala inapofika usiku, baada ya shughuli zako za kila siku, kama umeenda kazini, kama mama nyumbani, kama ni vivi na vile, lakini unapolala usiku lazima usome dua, kwa sababu usiku kuna mambo mengi. Usiku kuna mashaitani, usiku kuna watembea usiku, usiku kuna vitu vingi sana. Sasa ili kujiepusha na hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kabla ya kulala lazima tusome dua. Na hapo ndo tunapokosea sana. Utakuta mtu amemaliza shughuli zake, amepumzika sasa, baada anataka kulala, baada kusoma dua anafungua blues. Taratibu anakuambia linamlalisha, na hii nishawahi kuona mara nyingi kwa macho yangu. Yaani mtu anafungua tasikia redio kwa chini inaimba blues. I love you Veronica Velonika. Sijui ma kitu gani, sijui vitu kama hivyo. Naona sasa namna hii tunafanya makosa. Tunafanya makosa kabisa kwa sababu binadamu Mwenyezi Mungu ametumba. Kuna hadithi inasema, kun fi dunya ka annaka ghariba, kuwa katika dunia kama wewe ni mgeni. Inapofika asubuhi usitarajie kama jioni utafika, na inapofika usiku, jioni nakusudia ndio usiku hiyo, usitarajie kama asubuhi utafika. Katika maisha yako hujasikia kwamba mtu alienda kulala tu, lakini subhanallah ndio muda wako umefika, Mwenyezi Mungu amemchukua. Ama asubuhi tulikuwa naye, lakini kufika mchana subhanallah, alisema tu kichwa kinamuuma, akameza pana adokalala, basi ndo. Kwa hiyo utakuta kifo hakina wakati. Kifo hakina wakati. Mimi na wewe hatujui tutakufa vipi, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah biidhnillah, tufikie khatima alhusna, mwisho mwema. Sio kukuta umauti. I love you. Blues milala. Hii ni hatari kabisa. Unaona? Kwa hiyo hili kujikomboa na haya, basi tunatakiwa tukalala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha wakati wa kulala lazima usome surati Ikhlas 3, surati Al-Falaq 3, surati An-Nas 3. Ukishamaliza hapo, kuna wengine wapo kama mimi hatujakwenda madrasa. Unaona? Kwa hiyo kama hutoweza kusoma na manake kuna sura nyingine, kama hutoweza hizi sura zinazofuatia, basi hizi sura tatu nilizozitaja zinatosha. Yaani kikusudia surati Ikhlas ambayo inaitwa Qul Huwallahu, na hii surati Al-Falaq ambayo Qul A'udhu bi Rabbil Falaq, na hii surati An-Nas ambayo ni Qul A'udhu bi Rabbin Nas. Unaona? Zinatosha. Utamsalia mtume, utatoa shahada, utalala. Unaona? Na ni vizuri kulalia ubavu wa mkono wa kulia, hata kama utakuja kugeuka kwa baadaye sio mbaya, lakini ni vizuri kuanzia kulala na ubavu wa mkono wa kulia. Hapo tumeelewana. Halafu sasa pia ni vizuri zaidi kama utaweza, kama unafahamu na hizi sura nyingine, ni vizuri kusoma surati Al-Falaq, surati Ikhlas 3, surati Al-Falaq 3, na surati An-Nas 3,
na utasoma ayatul kursi. Tatu, na utasoma surati Yasini aya ya kwanza mpaka aya ya kumi. Aya ya kumi pale inaposema fayakhshaynahum la yabsurun. Kuna wengine ukiwaambia mathalani surati An-Nasi hafahamu, surati Al-Falaq hafahamu, lakini ukimwambia labda nisomee kul a'udhu birabbil falaq anafahamu. Na hiki kitu nimeshai kukishuhudia mimi, yani mtu anaambiwa hebu nisomee surati An-Nasi, nasema surati An-Nasi mimi sijafika. Umesoma madrasa? Eh, ndio nimesoma madrasa. Umefikia sura gani? Ah, mimi nimefikia juzi ya tatu. Juzi ya tatu wewe. Sasa umefikia juzi ya tatu, hujui surati An-Nasi? Hapana, sifahamu. Hebu nisomee kul a'udhu birabbin nas, anaisoma. Umeelewa sijui? Kwa hiyo utakuta vitu kama hivi na hivi, kutokana na kwamba kule madrasa mwalimu anapofungua juzuu anamwambia mtoto upo sura gani? Hii surati, asemi suratul Fatiha, anasema alhamdu. Anaanza kumfundisha bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Unaona mtoto kwa anafahamu hivyo, aweza kusema hamwambii kwamba hii ni surati suratul Fatiha nakusudia. Anapoingia suratul Nas hamwambii kwamba hii ni suratul Nas. Ingawa kwamba pale juu imeandikwa, lakini inataka akili mtoto kwa kufahamu kwamba hii hapa imeandikwa suratul Nas na kwa sio rahisi. Kwa hiyo pia anawahusia walimu mjitahidi kwamba mtoto anapoingia ile sura, basi lazima umwambie hii inaitwa sura gani. Na hicho ninachokisema sio kwamba nabuni, ni kweli nimeshakiona, nimekishuhudia iko. Na sio mtoto anaulizwa ile swala, mtu mzima, baba na familia yake. Ulienda madrasa? Ndio, nimekwenda. Umefikia sura gani? Ah, mimi sikusoma kivile, nimesoma kidogo. Okay, ulifikia sura gani? Mimi nimefikia juzi ya tatu. Nilianzia Tabaraka. Okay, umeanzia Tabaraka. Ujui suratul Falaq? Hapana, sijafika kwenye suratul Falaq. Kwa sababu si nimekwambia shehe wangu sijasoma kivile, nimesoma tu kidogo, kwa hiyo sijafika suratul Falaq. Aha, okay, basi nisomee kul a'udhu birabbil falaq. Anaisoma. Kumbe makosa yalikuwa kule kwa mwalimu. Kwa hiyo walimu tujitahidi ama mjitahidi mwelekeze mtoto kwamba zile taratibu zake. Na mimi pia sijasoma, sijajua kwamba ile inaitwa mfano ni nini, yani kwamba kumwelekeza mtoto kwamba hii surati fulani, hii ni surati fulani. Umefahamu eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Okay, leo ndio nikipenda kuwaelezea hivyo, kwa sababu tunapolala tunakutana misuko mingi, yani misukosuko mingi. Mara huyu anaota anafukuzwa, mara huyu kakabwa, mara huyu anapaa, mara huyu kwa makaburini, mara huyu ana hivyo vitu vya aina mbalimbali. Sasa kujikinga na hivi, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, kabla ya kulala kwanza usome surati Ikhlas, ambayo nasoma bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Unasoma mara tatu, alafu bismillahirrahmanirrahim suratul Falaq, قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ألف نسمة سورة الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ukishamaliza hapo unasoma ayatul kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhu sinatun wa la nawm. Unasoma paka mwisho pia mara tatu. Ukimaliza hapo unasoma surati Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursal. Unasoma pia mpaka aya ya 10 ambayo unasema wa yakhshaynahum la yubsurun. Kwa hiyo sasa pale ukifika ndio unasema fa yakhshaynahum la yubsurun, kama mbaya asinione. Yaani maana yake kibaya, yani fa yakhshaynahum la yubsurun. Yaani sasa pale unasema kama kitu kibaya la yubsurun. Mashaitani la yubsurun, majini la yubsurun, wachawi la yubsurun. Chochote kile ambacho unakiona wewe kwamba hakikupendi kukufike kwa shari, basi ndio unasema la yubsurun. Ukishamaliza hapo unapuuliza. Ukishamaliza hapo unamswalia Mtume. Ukishamaliza hapo unasoma dua, unatoa shahada, unapuliza mikono yako kama hivi. Ukimaliza unajipaka mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni.
ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan rasulullah bismillah. Unalala kwa ubavu wa mkono wa kulia, kwa ubavu wa mkono wa kulia. Na ningependa kuongelea kitu kimoja kwamba akina mama huwa mara nyingi sana tunajisahau. Kwa mfano ushasoma dua kama hivyo wewe umelala. Ukishalala wewe ndio umelala na mzee hapo pembeni. Unajua Mwenyezi Mungu anasema ametuumba nani, ameumba mwanadamu, ametuumba wanaume wameumbiwa wanawake ili wastarehe nyoyo zao, unaona, ili wapate utulivu, unaona. Kwa hiyo yawezekana mwanababa akataka kutulia, unaona, na wewe ushasoma dua na kila kitu shake kwa babu wako, si vibaya kumtimizia utulivu wake. Lakini ukimaliza lazima ukaoge na ukisha ulale. Wengine wanakuaga wavivu, mtu analala mpaka asubuhi na janaba. Hiyo haitakiwi, tena mbaya sana. Ukifa hiyo janaba haitoki, kwa sababu janaba nitatoa somo baadaye ama darasa lingine baadaye, kwamba kulala na janaba ni mbaya. Kuna hadithi hizi tatu: binadamu hawezi akaosheka ila kujiosha yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa ikitokea mtu amefariki kwa hadithi hizi tatu, basi inakuwa hata kama ataoshwa na bali nzima, huyu mtu hatosafika. Nitaielezea, lakini fahamu hapo tu kwamba unapomaliza na kusudia ni mahaba, tendo la jimai na mume wako, basi lazima ukaoge na mwanaume pia akaoge, ili asome dua, ukimaliza alale. Lakini sio kasoma dua alafu anasema afanye tendo la jimai, alafu akishamaliza analala hivyo hivyo, anakuwa udhu. Ndio pale mtu anatembelewa na mashetani, anaota kakabwa, anaota kaminywa, na vitu vya ajabu tele. Kwa hiyo tujitahidini, tukiwa tunalala lazima tuwe na udhu, lazima tuwe na udhu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kugonga kengele, ili tuwe kwenye familia moja insha Allah. Kwa haya machache, ulikuwa na wenu Ofti Ziada, na mfuatilie katika channel yetu hii Mlawa Online TV. Tutawaletea mambo mengi mengi zaidi, tutajifunza vitu vingi vingi tena vya vinakuwa vyepesi kwa kuelewa kwa hata yule ambaye hakwenda madrasa. Insha Allah biidhnillahi alkarimu atafahamu. Unapokuwa na maswali, unapokuwa na maoni, unapokuwa na ushauri, insha Allah kwenye comment yako. Comment zenu muhimu. Asante sana, wabillahi tawfik, wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tushikane mkono mpaka peponi insha Allah biidhnillah. Rabbi lakal kaunu.